Mrembo naungu, mi nahisi nikupenda tu sana. Naomba uwe wangu wa maisha. Hadi ukinipatia hii chance, yani nitajisikia wa maana sana hapa duniani. Nasemaje Mrembo? Nipe muda wa kufikiria. Nikuulize, uko na mchumba? Usiniambie ndio tafadhali. Kumbe ni mwoga sana. Hey, hapa ni msituni, lazima nikae chonji. Na una mbio. Sawa, sawa, basi twende zetu. Haya, sawa. Sawa. Uchi. Masomo ni muhimu kabisa. Masomo ni kitu mzuri sana. Yaani mimi kijana ya Kisumu. Kijana ya Kisumu, natoka Kisumu naenda Kilifi. Naenda Kilifi mtu hapa kufanya kazi ya manager wa gate. Masomo ni namba moja. From Kisumu to mtu hapa. Mimi ninalosubiri yani nijibu lile nasaha kabisa. Uniambie tu ndio. Unafikiria nini? Hata niko sawa. Sasa ndio wasemaje kuhusu hili swala langu? Unanikubalia au wasemaje? Kweli. Ndio kweli kabisa. Asante sana ndugu. Sijui ninajisikia vipi yani. Sijui najisikia nimenyongonyea yani. Yani sijui nishakufa, sijui najisikia nimenyongonyea yani. Kesho yako haitakuwa ya jana. Bwana ana mpango na wewe. Bwana ana mpango na wewe. Vumilia mama. Supiri. Zamu yako itafika. Supiri. Usikate tamaa, maana hiyo kesho yako haitakuwa ya jana. Bwana ana mpango na wewe.
Wana na mpango na wewe, vumilia mama. Supiri, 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 Kumbeni mwoga sana. Hapa ni msituni, lazima nikae chonji. Na unambio. Sawa, sawa, sawa. Sawa, tuende zetu basi. Sawa. Jana, basi wakati ulikuwa Nairobi, uliongea na simu, nilipata ajali. Ajali? Niligonga mtu, na huyu mtu mwenyewe dadangu sasa yuko hali mahututi hospitalini. Pole sana. Na nani anamsimamia mambo ya pesa? Yaani familia yake haina uwezo kabisa, mpaka imebidi mimi ni kila kitu nasema. Mimi pia nilipokuwa Nairobi, niliporudi nilipata mambo yamebadilika kwangu kabisa. Kuna kijana niliyekuwa naishi naye, hata nilipokuwa nikiondoka, niliporudi sijampata. Kijana wa kazi au kijana? Mpenzi wangu. Oh, yani unaaminisha Lewis? Hapana. Lewis ni miaka mingi sana tangu tuachane. Kwa hivyo unaaminisha ule, unaaminisha ulipata mpenzi mwingine? Huyo basi. Ile haonekani. Good, good for you, my dear. Good, na alipotea? Atapatikana. Thank you.